Ibya no thoke yo mwana ke munana uoneza kana mwana ke ne muneni uoneza na mundume mwewe na indwe za ukakwa kwa nomba haina kama ile tu watu uoneza twa dindoneza na woka nomba na izazi abigazi ya ukoma you ambe ali bodi nginde ukwati Nyuizi, Matuku maa watiki maseo Na yumu wa uoge ya taki Ambiki madharao Zila kwe mambasani Mutoje tuwa mbichi Mbona na uizi mboja ila uoge ya tazi agesha Ni wale Nisi ya mundu kunena na anga Yumu wa kwa imwe Zila kwe mambasani Yuhoka vai Tuwa mbichi Ukulia kana muina mutabuta niki Chana lani ni voi Hei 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 kama ili tunakundu wakosa Kulia salama Mundu wako maguwe witu Pusimu mwenjeye Uwe ngoya wako ndaye mitabiti ya mahundu maingi Waeshi chanungie ngalama Uwethe wizipu ina madhina Uwe ndukoke Ambige madha Uwoko ambige undabizi ya wae nduizi Ani mutoje tuambi Maduko mawati mazeo Na yungwa ngayu hati uwa uoge itaki Kitu ni wale wae Ambige madhara Niyo kubitha yunweza iwa tajia moja atroji Mutoje tuambichi Kazi na kunjo nyeka na kui Ma kunjo nyeka manjo ni manjo Mundo kwa yake hawa Nduze lilika Sama Wakuti moja hathi ya waiya Kamwili tunawa hawa adi Nduze lilika Yathi ya waka Mbaku mabalini Mbasa Uibao keti wambia nagwe nagwe ka Uka mwisi jama sabu Ndiyo kuhitha nye ndigo weka Ninyo salama Emani hiyo ndemu kapita Nangi na eni mienei Kwandei Ndu na eni mienei zili likita Kimwiyo Uko keti wambia nagwe ka njoni So Alasa mundu Magwe ka na anedha wazi Mwama na wengu itaba Haiwe kapo itaba